aling'arisha, aling'arisha kwa damu ya mwana kondoo. Wamechafua jina lako kwa alama za kichawi, wamechafua jina lako kwa alama za kiganga, wamechafua jina lako kwa damu ya mashetani. Waliamuru wamechafua jina lako kwa damu za watu. Walimchinja mtu akiwa amesimama, walimchinja mtu akiwa amepiga magoti, walimchinja mnyama akiwa amelala. Leo tumia damu jina lako na aling'arisha, ling'ara kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo. Baba umesimama, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya mwana kondoo. Sema kwa jina la Yesu. Jina langu mimi likaje bungeni. Sema amina. Nina baba yetu yandaga bungeni na fikiri makajuzi, si ndio? Tumefika pale tukaandika majina. Wewe ingia bila jina. Jina lako liingie bungeni kwa jina la Yesu. Jina lako liingie kwa damu ya mwana kondoo. Liingie kwenye siasa, liingie kwenye elimu, liingie kwenye biashara, liingie kwenye afya, liingie kwenye uchumi. Sema liingie kwa jina la Yesu. Liingie kwa damu ya Yesu. Sema amina. Unajua sema yeye. Benki wanataka kujua benki kuu kama kuna Mtanzania anaishi ana hela. Inabidi akataka ifikishe milioni 1. Na wanasema unajua Jeremia anaishi kule na petaje kule. Nani wanaishi kule. Inabidi waseme Steve anaishi pale leo kwa sababu jina lako limeingia. Au jina lako liingia kwa damu ya mwana kondoo. Jina lako liingia kwa jina la Yesu. Tupokee njia umelima, upande ule sana, upande kifedha, upande mwana wa Mungu, uende tu kwa jina la Yesu. Nasema nakwenda kwenye biashara. Piga magoti makubwa sana. Wakisema kuna adui Tanzania, wewe jina lako liende kuna adui kubwa sana. Wakisema kwenye Tanzania, jina lako liende kwa jina la Yesu. Wakisema kwenye biashara, jina lako liende kwa damu ya mwana kondoo. Mwanao namtumia kwa chini, nampeleka juu kwenye elimu kwa jina la Yesu. Namwambia aende kwa damu ya mwana kondoo. Wewe magonjwa nayaondoa kwa jina la Yesu. Baraka siondoa, shida naondoa. Sema jina langu naling'arisha. Sema jina langu ninalikuza. Sema jina langu nalitanua. Sema jina langu nalitanua. Mbeba zako nipishe kidogo, alafu sogea nyuma, alafu sema kwa jina la Yesu. Jina langu nalitanua kwa damu ya Yesu. Jina langu naliongeza kwa jina la Yesu. Jina langu naling'arisha kwa damu ya Yesu. Hebu anza kuomba. Maisha jina lako. Jina lako litanue. Hebu anza kuomba. Wewe sema kwa damu ya Yesu. Jina lako litanua kutokea Uloa. Niende Ushetu yote. Kutokea Ushetu. Niende Kahama yote. Kutokea Kahama. Nisamee Shinyanga yote. Kutokea Shinyanga. Nisamee Tanzania yote. Kwa Tanzania nisamee Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, Afrika Kusini, Afrika Kaskazini, Afrika ya Kati. Niende bara la Asia. Niende bara la Amerika. Kusini na Kaskazini. Niende bara la Ulaya. Na adui na mkuu. Kuna kuja kila kitu. Hebu mkuu nako. Pamoja na biashara yako. Jina la kampuni yako. Hebu tunajifunua. Jina lako linaenda. Jina langu linaenda. Majina ya wanangu yanaingia bungeni. Majina ya wanangu yanachaguliwa kwa mikoa, kwa wilaya. Kwa damu ya Yesu. Jina la biashara. Omba hika sasa. Omba hika sasa. Omba kwa damu ya Yesu. Omba jina la Yesu. Yakakasha baba. Ya mataba. Ya pesa kwa pesa. Ya kapana. Ya mataba. Hika sasa. Ya hapa. Niko jina ambalo mahali hapa. Niko nimefunga chini ya kaburi. Ya sasa. Niko kule. Niko sasa. Niko mina mahali hapa inajua kinyume. Ili kumsaidia mtu. Bali kufa kwa damu ya Yesu. Niko jina mahali hapa. Niko nimesikia fundisho. Niko mahali kwa damu ya Yesu. Niko jina mahali hapa. Niko nimesikia. Wewe ndio kwenye kishina cha Yesu. Ndio kwenye kule nimefungiwa. Kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye maji. Ndio kama kama. Hallelujah.
jina Yesu. Sema jina langu kuanzia sasa. Kaa chini nikwambie kitu, sema amina. Jina limetangulia kwanza. Umenisikia? Baada pale bana kwenye kupiga kura, jina limetangulia kwanza. Umenisikia? Jina la muhimu. Wanaposema kwa tupe kazi, wanaandaa jina lako kwanza. Jina lako likoje? Kuna watu jina lako ni nzuri, yeye yepeka kwa Biblia imelaza sasa. Ndio limefunga sasa. Ndio limepiga sasa. Wanapambana niende. Jina lako limefungwa. Umeelewa? Unapambana utoke, jina lako limefungwa. Ni lazima jina lako ulifungue kwa jina la Yesu. Umeelewa? Ulifungue kwa damu ya Yesu. Unajua majina watu na huko. Ndio maana kuna uchawi wa majini. Chawi wa nini? Wanasema leta jina lake. Anaitwa nani majina watu sisi? Ana Yeremia. Simoni kule Mbeshi nani kule. Pingo ya shija. Hapo pale. Anachukuliwa shida anaangalia kwa shida iko kwaje. Wanamwona kwa anabudu mizimu anasema okay huyu wa kwetu. Huyu naye vipi huyu wa pili huyu? Wakudaka mawasema huyu naye huyu anaomba sana anasema sasa subiri. Jina lake tulifikie. Jina lake fanya. Jali kitajwa. Mtu anasema ya ndugu. Umeelewa? Jina limetajwa. Umenisikia? Ni lazima jina lako linalishwa kwa jina la Yesu. Umenisikia? Watu hapana nafasi kwa majina. Ndio maana unaambiwa nani unamfahamu yuko pale juu? Umeelewa? Sema nani? Unafahamu pale juu? Mimi sifahamu yote kwa kweli. Unajua mimi ni Mungu atakapotokea msaada wake. Mimi nakwambia ni lazima. Ndio maana ibada kwanza Mungu anambia Ibrahimu kwamba jina lako utalikuza. Amen. Umenisikia? Nini? Hamwambii maisha yako kwa sababu jina likipanuka, wewe pia umepanuka. Jina likienda, wewe pia umefanikiwa. Jina likitajwa, wewe umetajwa. Umenisikia? Hasa jina la mtu linaweza kufungwa pia. Kumbuka semina yetu ni kufungua wabaya waliofungwa. Kwa hiyo hapa tunagusa kila mahali, ndio uzuri wa semina hii. Umenielewa? Tunagusa kila mahali, umenielewa? Piga mambo makubwa sana. Tunashangaa kile kama miguu iliyofungwa. Miguu inafungwa. Nakwambia faida ya miguu ikifunguliwa. Umenielewa? Bwana anamwambia Yeshua, miguu itakapokanyaga, ni mambo kufanyaga. Sio macho atakapoona. Nini? Atakapokanyaga pale. Wachaipeza pia wakafunga miguu. Ila leo nimenafundisha tu kusifunga vya nini? Sema vya damu. Sema kwa damu ya Yesu. Jina langu nalisafisha. Jina langu nalisafisha kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu huyu anakuwa na nini? Anakuwa na roho, si ndio? Roho zima ndani yake. Mstari ule wa 3. Roho zingine ndani yake, sasa tunasema hivi, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Wala hata hukumu kwa kuyafuata ayasikiayo, ayaonayo kwa macho yake, wala hatafanya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Kwa sababu kule mbele roho zimefanyaje? Ziko ndani yake. Kwamba furaha ya Mungu inakuja kwenye furaha. Umenisikia? Ndio maana Daudi akasema hivi, wote tulikuwa utumwani, walituambia tuwaimbie nyimbo za Zaburi, nyimbo za Sayuni. Daudi akasema tutambe nyimbo za Sayuni kwenye nchi ya utumwa. Umeelewa? Yaani watu Daudi wamewakamata Yerusalemu wakawafunga. Wakafanya wakasema nyie ni mateka wetu, mtakuwa hapa ndani, tuimbieni nyimbo za Sayuni. Daudi akasema hapana, hatuwezi kumwimbia Mungu nyimbo ya Sayuni kwenye nchi ya nini? Ya utumwa, ama kwenye nchi ya nini? Ya mateso, ama kwenye nchi ya nini? Ya magonjwa, ama kwenye nchi ya nini? Ya umaskini, ama kwenye nchi ya nini? Ya vifungo. Mwana wa Mungu hauwezi kaimba nyimbo ya Bwana ya furaha ukiwa kwenye vifungo. Umeelewa? Ni lazima kwanza utoke na umwimbie Bwana kwa jina la Yesu. Umeelewa? Na leo unatoka na umwimbie Bwana kwa jina la Yesu. Hiyo nyimbo ikupate kwa damu ya mwana kondoo. Sayuni. Nyimbo za nini? Ametenda mema, wakaimba wakamwambia Bwana, mafumbo mezake yenyewe tu yanawaangalia. Kama wanaposema hivi, leo Jumatano naenda ibada na wasema nenda tu. Leo Jumatano naenda wasema nenda tu.
jina la Yesu. Unaelewa? Umenisikia? Kwa wale jamaa kaanza kuimba kina Paulo, wanaimba mafungu mezani yanasema watachiona cha moto, hawezi akatoka. Wakashangaa baada ya kuimba nyimbo sana, washageleza imetikisika. Wakasema kuna nini hapa katikati? Wakashangaa vifungu na Paulo tukapasuka. Wakasema unajua hatuelewi. Wakashangaa mlango wa gereza umefunguka. Hawajakaa sawa. Wakaona malaika wa Bwana anakuja kuwatoa kwenye gereza. Wanamwachia malaika wa Bwana akutoa kwa ndani ya moto. Wanamwachia malaika wa Bwana akutoa kwa jina la Yesu. Wanagereza na mateso. Wanamwachia malaika wa Bwana akutoa kwa ndani ya moto. Wanamwachia malaika wa Bwana akutoa kwako kwenye ukoo wako, kwenye nyumba yako, kwenye mji wako, kwa baba yako, kwenye mtaa wako. Aende Ushuti yote, aende Kahama yote, aende Shinyanga yote, aende Tabora, aende Kigoma, aende Moshi, aende Ruvuma, aende Geita, aende Mwanza, aende baharini, aende kwenye maziwa, aende kwenye mito, kwenye vichuguu, kwenye mapori, kwenye mashimo, kwenye makaburi. Akufungue wewe, afungue maisha yako, afungue mikono yako, afungue miguu yako, afungue mume wako, afungue mke wako, afungue wanao, afungue tumbo lako, afungue kwa jina la Yesu. Anamwachia malaika wa Bwana afungue vifungo vya mikono, afungue vifungo vya miguu, afungue vifungo vya sura, afungue vifungo vya moyo, vifungo vya macho, vipasuke kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Vifungo vyote na vipasua kwa jina la Yesu. Sema vifungo vyote na vipasua kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu, sema kwa jina la Yesu. Vifungo vyote na vipasua ambavyo vimefunga. Kila kifungo ambacho kimenifunga akifungue kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu na mwachia malaika wa Bwana jioni ya leo. Apite kwako. Apite vifungo vyote. Bwana mwachia malaika wa Bwana apite kwako. Vifungo vyote vimedumu sana kwa sababu vilianzia kwa bibi, vilianzia kwa babu, vilianzia kwa shangazi, vilianzia kwa mjomba. Bwana mwachia malaika wa Bwana akufungua kwa damu ya Bwana kondoo. Vifungo vyote, vifungo vya mama yako, vya baba yako, yale mapepo yapo kama kamba, yale mapepo yapo kama minyororo, yale mapepo yapo kama mlima. Bwana achia malaika wa Bwana akutoe kwa jina la Yesu. Atoe tumbo lako, atoe miguu yako, atoe moyo wako, na wewe nakutangaza wewe unafunguliwa kwa jina la Yesu. Piga makofi makubwa sana. Naomba ukae kwa jina la Yesu. Sema kamba zimekatika, sema minyororo imekatika, sema vifungo vimepasuka kwa jina la Yesu. Alikufunga akasema tutamwona ataishije, tutamwona ataendaje, tutaona kama ataenda, tutamwona kama atakuwa na amani, tuone kama atafunga ndoa, tuone kama ameolewa. Tumesikia amechumbia, tuone kama ataoa. Tumesikia amechumbiwa, tuone kama ataolewa. Tumesikia amesoma na anapata kazi. Tumesikia amelima, tuone kama atanunua safari anayotaka. Mimi leo naachia malaika wa Bwana utanunua kwa jina la Yesu. Iwe ni pikipiki, iwe ni gari, utanunua kwa damu ya Bwana kondoo. Kiwe ni kiwanda, utafungua kwa jina la Yesu. Wewe ni mashamba makubwa, utalima zaidi kwa jina la Yesu. Utalima kwa jina la Yesu. Utafanikiwa kwa damu ya Bwana kondoo. Wewe sema amina. Piga makofi sana. Sema kwa jina la Yesu. Mwambie adui zangu, adui yangu, uliyeniroga na kushukuru, uliniongezea mwema. Hapa piga makofi makubwa sana. Umenielewa? Yaani ukatatafuta kama niende wapi, ukakuja hapo kuona uzima. Hapa ndio mambo yote. Umenielewa?